Kwa kutuweza aliendea tarafini uskwane uini Watiro kuwaza Sheka maususu Shazome nishiwaze hazekapa nishi haganya tihuwe kipira ya kuru Hata uskwane uini Oko itewe wa nini mzewa hatu mumini Unemaka atu ya kesemenwa au nchipia Mwa umawa abatuma Au kutimizi Waharuma umjitekelezo ndo waharuma umshukuriwa litengo na mshiro maraba homjo wa ile tengo makatiano ngalendele yao tengo jukufu akaya ngali parao mzima mengoni mema za mana muhimu au na mbele mabana harus waharuma ya hafla yino na de mudiri jimla wa ile dawa la komo telecom tukufu Ashimeda Ahmad Musa ili yaje yao namna ya kaulika azma daini wanyanya madirektor teknik nana ya makoseye wa hae humchu wajewa buwe nili watamiye ledawo na hea agence commercial ya eko mini ya sembimua haruma eko mini ya sada pali ya tapabara A'udhu billahi minashaytani rajim bismillahi rahmani rahim الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار جل جلال جل جلال جل جلال ونصلي ونسلم على حبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Imwanaka bano asabiki azonesa ya uke shuhuli ya leo Minu shuhuli ya utamia jumba la uja uhuza ziala za komoteleko Msongeza anuanese ya ukalino jumba la komoteleko mlolio volo volo lore walijalehensiwe sembenua Amchaliyo ya uka sembenua yotipi ya kami wa juo ya kalino jumba lao majumba jayano ya ulo haruma ikomori yonzi pia waweikao hata mpaka davasa ya nuri juzi sao eba ilasimu ya kaye au ilasimu ya bae maana kaasishina ya liba iwamrikao wafanya wa hazi babo iurumishi wahe wazi ajansizo na sinambabi za tabu wasuwa liba amjaaliyo ya ukaino jori mweleo sembenua mwele wao ya kalino jumba lahani Mjuao ya uka makonsesioneri ya liyo huno wa silawe wa dawatza hakrediva ano wangina na wanyungu mnajuga jamalino mjujua musbanye mzehizo rizo hapa njuga lahanyo lino kula mbrika watza hao kredi anuwe kredi gamu mtafadhalini mwuje mje mnwe kredi hawe ajansiyanyo ine ajansiyanyo iwale jahili za ajansi zikao zibiyo mwalina msuwane na humo mgazi Yes, Nerina Mahamili Nauziti Uja Mjeni Mifanyo izo ikawo Rizifanyo Inkonkuransi ikawo Yandia Mjeni yu mwono ya ukajar Hapili shabano tahoro wanesa Ya ukayangena mfu Mjeni wa jabano Atahojoro wanesa ukazi Ala zahinga si chuzuri rahana zahatu Mjini wa jabano joruonesa ya ukagina akli gina mapesa Na mambioni wallahi ya ukaya Uwanrika uwe wanawanyu mwasomesa Waliyo harumaiko mwotelekomu Izo masteri za jaya babo Akanga muna maduktera Ika wahasi ya udo jorendeleza zi alazachu zosidira
haumone sani ya ukaya usiku mabita mabieni ya uka fulani ya wasili harumabani shimwali turungu wa nani po ikawa ajabani msimu amini ya ukage na mfu rahana siku moteliko marhaba menji iwanu wao wajabano muono hata uhensizi pilonizao wakurumia helikopteri ile pia haujurubabaisa ya uruonisa ya ukambu wana mali eka wakana mali wajo kenti malahu ni hao kato jazuwe ya liakomo imbriyo wa siko mortelekomu kasiri shanginza itasuku moja mana gedi juo ya ukapuli la mkomoro ikawalio harma ya ntino nge juo ya ukaiko mortelekomu inde ya hatu amu mtsahoni magomana amu mtsahoni manutablulio wana mtsahoni wababablio huna mtsahoni mashababi kawomlio harma isembeni wa hususwan harma iweila ya mtsahoni mwasirenge sengsofra mwasirenge real jana au majana matano au mwarenga ujumavo anadaba mrikao hazi zikao tojua lispanye hazi zikao lispanye ondo rilino na toma ya ukamba ya wanamlio na uko motelekomu kwa sana wafanya jitihadiani ile zirobo sikenche aini mrwajo panisa imbariyani na mwurumike amna hani sito ya ukaya fulani ya jahuna wafanyo hazi rifanyo nani huwa ajabani emruo jimla ya hewa wafanyao hazi harumwa nishirika laika waswili warumia warujana kwa uja waswili komortele komu geri alfu mbili wa thalathamia wa hamsini na wanani gumo na waifomana ikawo komortele komu aitika lelizei wa kumor lelizei wana wa kumor kasi rungwa mbilizei kumoro na mbilizei wanako kumoro iyo ni wanaika wa wahanyo mwalea mwasomesa iwarege ya wano kumoro telekomu alengea bahara na mumsaidie kumoro telekomu nzimlishe kumoro telekomu manda mazuguwa wanrika wa wanjana da walio hazi sisi isi rungwa wanro ya ukangasi wanro alifu nini ziwi zili na majana mararu na mengo mitano na wanane oto mwashashi basi mapesa ya harami wawo harami wangu wawo ayi ni mwezi woshi na waliwe geru wasuliu 500 million de francs komonia iyo nusu ya miliari aini mwezi lazimu parhano nusu ya miliari ilibe wana wawo ika uwafanyo hazi kwa morteliko na msaidie wana wawo msaidie lishirikalu na ekare ni hata kartushinda rafanya iso abo garjo otambiha maana garjo masuri bahano ika uwa ya kapo morteliko kaishinda ya libe wana wanyo aini mwezi narwa saidie, narwa himedie, risirege mbabe, njesi mgu alibe, randa rabayo, nruwa gina, aitowa msiju, aibele ya haruma nsini nruwaji. Ile ranahandi isa uhadisi vano, amuono gobo mwanatiano, alhamdulillahi rabbil alamina, ajajar kazi yazi nruwa nambese, labda akotza hando mbabe, mitala zuzumbari, hoso chako zino za henti wawano. Amuhandiso ino yudio mkuu, wanrika walio na imato mema waono wakaza ya ukahuri box ikanga ijo kiri ni buwe yes Vegas can I tell you what late na hivi zino mengoni mwaleza nyumeni ika wo kazi japaru uone hako unu koli nilia nje nizuole siha ufandani kuno uweina ya mitangu zanimeni za jahuno titahumu wa umjibaraka na irejio ya sembenua njenreme ismila ya uonese iwakomor ziala zanimeni zika uko mortelekom azitaha ino gila manakindisha ino ekipno
Ikao, Wirengo, Wihensi, Odahul. A partir de là, il y a un roi qui a été connecté à la maison, qui a été connecté à la maison, qui a été connecté à la maison. Et pour les box 4.5G, Getsawa sudongo wenda na utambaza fili harumwe biro yahe ujujua airumie aparise internet yahe. Kula mru ikawo hulio association atsa hauma mambru wajikonekte watsujua warumie si alazimu. Jaheli mesule mere alindili yao nimbeleshe internet kula supukasinuwa nafazi haumdeili yami. Ujujua arenge mbabino. Aikazi ubiro hae ya huwa nroaliwa ya mpia mwajo ujua warumishie haruwa za mwazia. Kumor telekom kajadiwa za wajawu. Ya ukayanga botambu za urumia ze fili, telefoni fix. Masiraika usa odingo ni huno. Ngabwe mazozo ya joni, ngabwe mzozo ikao ya lio gri. Yano ni telefoni. Haruwa mnaichiru mzima. Dans le room, internet, j'ai dit que tu joues le téléphone, hardware ne joue pas. Dans le cas, parce que tu as joué le cahon, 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 tu as joué Oyin Nigeria mditi. Tiano kwa Telecom haani alparisa dinaliko mashallah. Aoneza ka logisa yempara mzuri. Basi waye mana he hinji. Ekai telefoni yangu. Zitambu za mawasiliano, tambu za telefoni, tambu za charge mwenje zikaozilio wakati. Wakati mungujua duwana kasharje, emnama na oi, ujojua, amsharje, emze telefoni. Wajau, eka uirenge uhitua poshoni, hawa uirenge uhitua mkubani, ujojua eni mahala ulo ukonekte. Ngehubwe nafas ya wawo ukonekte harimwa e telefoni ya. Donc abo, ngena tafsiri mbili, tafsiri ya handani, yo sharje telefoni eka, Anjiwa hei telefoni, ushashiha, ni usharje ikredi, ujua uirumie, ufanye ya koneksyo. Kwa mwortele kumu kanaulisha jitihati ya wayumleki zani ya maesha na ya maesha ya maasuliana. Geri mtahao ni wanyu babahani? Mursaidie. Mursaidie hauja urumia na ununua zibidwa za kwa mwortele kumu. Gerjali yao ya ukazi nongo hizo zitoshinda sparihanwe haruma ya agensi ikao rire mao bisimila leo ya agensi ikao rigu wawe leo na awasir solongo itonda na uijua enamna ikia sikao iti yao mapesa ikia sikao maikubali yao kayo ya hanyo insha Allah. Sina uka mwenji? Ugushiri ya agensino ike ya kheri. Ugushiri ya agensino wanawajo fanya hazibano waelewe ya ukawawu wanabidi wangie harumwe marengwe, wangie harumwe malao, wangie harumwe mira, wangie harumwe miji ya sembenua pia, washilo uyeleza zitanafu zikaoz juparhanwa harumwe agensino. Ngezi mkutu jangalia, et agencie nous voilà mes gars mes agences ça commence Telecom insha Allah wa salam alaykoum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tengo yitukufu na